our DCC, the people of the Red Cross, the church, and the people of Narok. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Ningetaka siku ya leo kuwashukuru sana. Kwa sababu muko na matarajio na maono katika Bwana, huyu Mungu hawezi kuwaacha. Ni kweli au si kweli? Na kwa sababu ametuonekania, tutaomba Mungu ataendelea kuwafanyia mema, kuwafariji. Kwa wakati huu nataka hata nishukuru serikali ya Kenya ambayo inaona na ina wajali wananchi wa Kenya. Nyinyi ndio mlichagua serikali ya Kenya kwanza. Na wakati huu mkiniona, mnaona serikali ya Hazara Nation inakumbuka hata wale wako huko chini kwa kuwapatia chakula, na juu ya hiyo kuwaombea Mungu. Kwa sababu ni Mungu tu akipitia mkononi mwa serikali anaweza kuwatosheleza mahitaji yenu. Kwa hivyo nawashukuru kwa kuja, na ninajua tutaendelea kuonana, na Mungu atawafariji na atawaneemekea, ndio hakuna mtu hata mtoto mzee au mama ambaye atakufa na njaa. Na tutaendelea kuomba kama vile tumeomba leo, our God to bring rain in season. Mungu awaletee na kuwanyeshea mvua ambayo italeta manufaa kwenu, na mvua isiwe ya kuja kuwaua. Iwe ile mvua itasheresha mahitaji ya chakula na ya watu na mifugo. Mungu awabariki, awafariji na awanyeshe mvua. Tena nasema naita Mungu kama mchungaji, awasikie na asikie kilio chenu na asituhaibishe. Kwa sababu amesema he will be with us to the end. Enu, nikiona wazee wa kanisa na wachungaji wote, na washukuru sana kwa kuangalia wananchi, kuwaombea, na watu wa serikali vile mmeendelea kuchunga hawa watu, kwa sababu hawa watu ndio wametuajiri na ni lazima tuwachunge. Tukiwa wachungaji tumeajiriwa na Mungu kutunza hawa watu.